ujumbe wangu wa pili, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie waliowasaidia maukhti zetu na ndugu zetu walokuwa Sudani wakawachangia kurudi zetu, kurudi zao hapa Kenya. Mungu atawalipa kwa nia yao. Mungu atawalipa kwa nia yao. Lakini ujumbe wangu ni huno. Siko katika kulaumu, lakini niko katika kunasihiana. Leo sijui tumepata funzo gani. Tulikuwa na watoto wetu mabinti, haswa mimi naja upande wa mabinti. Mabinti zetu walikisoma Sudani. Tukawaona wamekuja wakalalamika, tusaidieni, tutaka kurudi, haiwezekani. Kuna nini, mbona mtaka kurudi? Na nyinyi mlikuwa mmekwenda nyinyi wenyewe, hamkupelekwa kwa Mbati. Tulikwenda tutaka kusoma. Sasa kwa nini sasa mtaka kurudi? Kuna corona. Alhamdulillah, tushukuruni kuna corona. Hebu tusawirishe. Kungekuwa kuna vita na raping, watoto kushikwa kuharibiwa. Tushukuru iloingia ni corona, haimuharibii mtu heshima yake. Lakini lau mimi na wewe tupelekao mabinti zetu nde, fikiria ingekuwa iloingia ni mvita na hushikwa watoto wa kike wakiharibiwa, tungekuwa na hali gani leo? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuhifadhia watoto wetu. Lakini nitakalo ujumbe nitakalo kukupa wewe mamangu, wewe ukhti yangu, hakikisha, taka sana binti yako asome. Lakini yafikirie haya, ikiwa leo Mwenyezi Mungu ameleta corona, ukaweza kumleta binti yako, kuna wakati lao la samahalla iwe ni vita sasa. Na vita si kuuawa, kuuawa ni sahali, sote tutakufa. Lakini ni kuharibiwa ardhi yake, cheo chake, sharafu yake, karamu yake, avundwe, avundiwe heshima, arepiwe, aharibiwe. Tungemlaumu nani? Lawama ingekuwa kwa nani? Kosa lingekuwa kwa nani? Suala lingeelekezwa kwa nani? Kwa nini tuwapelekee watoto wetu nde? Hakuna vyuo hapa? Na ya rate ingekuwa labda, siko kwamba haifai kusoma masomo mengine. Sijakuwa hapo mimi. Somesha utakapo. Wapeke ataka nisani wakasome. Sini kusoma, ubaya ni kile kitakachosomeshwa ni kipi? Pa kupelekwa kusoma hakuna tatizo. Tatizo liko kisomeshwacho ni kipi? Lakini kwa nini tuwapeleke nje? Wamekwenda kusoma nini ambacho hakipatikani hapa kwetu? Na ya rating kwa labda tuna tatizo, hatuna mabinti wamesoma dini na kwetu hakuna dini. Tukasema ni kusacrifice sasa, lazima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jamani, ni mabinti. Tusije tukajuta. Tusije tukalalamika. Kwa nini haiwezekani watoto wa kike wakabaki hapa hapa wakasoma? Zile wendazo kuzisoma kule nde hakuna hapa? Ziko. Kwa nini? Ni ghali. Kwa nini hawatetei zikawa rahisi? Sasa hii serikali tusaidie kwa lipi kweli jamani? Hakuna bure, basi hakuna rahisi. Hela hii serikali itusaidie kwa jambo gani? Kwa nini wasiweze watoto wetu wa kike wakabaki hapa hapa makwetu wakasoma? Kwa nini huku makwetu hakuna vyuo vya kuweza kusomesha yale yasomeshwa nde? Kwa nini zile pesa tufaidishe nchi za nde zisifaidishe? Ni mapesa tumbi ndima. Zile nchi Sudani hutupa scholarship bure. Kwa nini wasitusaidie bure hiyo? Wakatusomeshea hapa hapa makwetu kama yako. Tulifikirieni hili jamanini, leo ni corona yatupa muongozo. La samaha Allah, Mungu asijalie, ingekuwa ni ubakaji, ingekuwa ni kushikwa na kuharibiwa usichana wao. Tena wabakaji wote wawe wameathirika na ukimwi.
tungeliana nani? Tungemlalamikia nani? Mamama zangu, mababa zangu, madada zangu, makaka zangu, maukhti zangu, kabla hatujenda nje, tukae tufikirie kumi kumi. Mungu uko na sisi, Mungu uko na wewe, lakini alikwambia wewe wala tulku biaidikum ila tahluka. Yo Mungu uko na wewe, mbona umeomba mchango ataka kurudi? Asa fikiria, ingekuwa ni vita sasa, hakuingiliki. Vita jari moya. Ungerudishwa vipi wewe? Ungemweka mzazi wako mahala gani? Wewe huko huna raha, na huku mzazi hana raha. Nasi zita tu, zita zenyewe kwamba majasu hao wapijaji vita hushika maforena. Tungekuwa na hali gani? Leo tikiti ya kurudi hatuna. Je, ingekuwa wameshikwa na hijacker wakawataka na pesa, tungezitoa wapi? Ikiwa yeo serikali za nde, tumeona juzi mwanzo corona kuanza, Kuwaiti imetoa ndege kila mahala kupeka. Uingereza ilikuwa iko tayari, mtu wake wowote aliyoko popote watamletea ndege kwa gharama zao. Kenya hatukusikia hata siku moja ikinena kunena tu Mtanzania tutampekea boda boda au tukutuku. Mkenya aliyoko Tanzania tu apelekwe boda boda au tukutuku arudi zake kwao. Wafikiria itakufikiria nchi kama hini? Wewe nchi umekwenda mahala kusoma ikulete usafiri ikulete? Kama si watu, si wa Samaria wema walosimama hapa pwani kusaidia murudi, serikali haikuwafikiria kamwe? Tuishi kwa kuelewa. Wewe Mkenya ukiwa nde ya Kenya usijue kwamba una serikali kwamba itakufikiria miskini watu wetu. Angalia tuliona wa Nigeria waliofanywa uadui China, hawakufanya neno. Waliwashika wa China na wao kawafanyia uadui, wakawaambia mkiwarudisha Nigeria au ni Gabon, mkiwafanyia unyama unyama, mkichoma tutachoma, mkiua tutaua. Kenya hakuna lolote, haswa jambo likishikana na China. Hehe, uona kama ni amri ya Mungu. Kwa hiyo tusomeni, hili ni funzo, tujifunze kwamba sisi tuko kwenye serikali ambayo kwamba ikiwa wewe hutoweza kujisimamia mwenyewe, usitarajie kwamba kuna serikali itakusimamia. Nenda mahala, jua umejipangia mpango gani. Usijiweke wewe kwenye mahala ambako kwamba huna uwezo wa kujinasua napo. Na wewe usimpeleke mwanao mahala ukawakisha umekaa roho juu juu. Miba wa kujidunga huambiwi pole. Tupate funzo. Mtume SAW alituambia la yuldagul mumin fi juhurin marataini. Mumin haumwi kwenye tundu moja mara mbili. Yani tundu yeyo umetia kidole, ai meumwa. Nani aloniuma kwenye ntia na hichi kidole? Tukambia wewe muinga wewe, si mumin. Kwa hiyo, hili ni fundisho litupe. Kweli tuataka maukhti zetu wasome, lakini tuangalie ni ndia gani watasoma. Wao wawe safe na nyinyi wazazi muwe safe. Wao wawe safe na nyinyi muwe safe. Wao wawe mahala kuna amani na nyinyi mupate amani. Sio mupeke kisha ustadhi tuombe Mungu inshallah. Sijasema wamesema, lakini hali ni namna hiyo. Muwe mwangojea misaada watu waweza kusaidia. Leo walikuwa wako wenye roho za imani, haya angekuwa hakuna mwenye roho ya imani, tungefanya nini? Na ni vijana wengi ni wa Kiislamu, na tukuona zama za Kiislamu zikitaharaki zikienda mbio kusimamia jukumu kama hilo, na hawa wamekwenda kusoma. Sijui zama za Kiislamu zitasaidia mambo gani kiwa haisaidii mambo ya masomo. Wa ila
hatuna haja kuingia kwa ndani, lakini tu nataka ni tufunguke akili, tuyue twaishi kwa mipangilio gani, twaishi kwa nidhamu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuwafikie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna tinaba, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.